usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare na kuturn on notification. Chal TV tukikuletea habari za magazeti leo tarehe 8 ya mwezi wa 8 mwaka 2020. Siku yako nzuri kabisa ya Jumamosi. Moja magazeti ambao unashika nzuri sasa leo ni gazeti la Nipashe. Upande wa michezo unakutana habari zifuatazo kwamba Aubameyang kusaini mkataba Arsenal, ni kwamba wenda Aubameyang akaendelea kubaki pale Arsenal na kusaini mkataba tena. Steven kuongezwa mwaka Msimbazi, ni kwamba kocha wa Simba ameongeza mwaka pale Msimbazi ili aende kuitumikia Simba. Atatangazwa Morrison Simba kimya. Ndivyo kama mlivyosikia tajiri Yanga asema subirini muone. Anika mazito huku akishangaa. Ni kwamba mpaka sasa haijulikani kwamba Morrison ataongeza mkataba pale Yanga au atahamia Simba. Lakini kwa sasa ni kwamba wenda Morrison akatimkia Simba, lakini upande huo ni kwamba wapo wanaosema kwamba wenda Morrison akaongeza mkataba pale Yanga. Ukija kwenye gazeti lako pendwa kabisa la Mtanzania upande wa michezo, unakutana kwamba Sali hana wasiwasi na kibarua chake. Huyu ni kocha kutoka kule EPL. Asa ukija sehemu ya katikati hapa unakutana habari kwamba aliyemleta Kagere kushusha mashine za maana Simba. Ni kwamba meneja aliyohusika kumleta Kagere Bongo au Simba pale, basi ameahidi kushusha wachezaji wengine hatari pale pale Simba Sport Club. Yanga Azam zishindwe zenyewe kwa Lusako. Ni kwamba Yanga na Azam washinde wenyewe kumsajili mchezaji huyu anaita Lusako. Wakati ukija kwenye zako pendwa kabisa la Jamvi la Habari Sporti, unakutana habari kwamba Wema Sepetu na Anti Zekeli wapatanishwa. Ni kwamba mafiki ambao waligombana kidogo basi wamepatanishwa tena, ni Wema na Anti Zekeli. Simba Yanga Azam zavimbiana usajili. Ni kwamba klabu hizi kubwa, kila klabu inamuonyesha mwenzake kwamba iko vizuri na imeshusha vifaa vya maana. Mbeya City watuma salamu Simba Yanga. Ni kwamba klabu ya Mbeya City imetuma salamu kwa klabu kubwa za Simba na Yanga kwamba iko vizuri. Liverpool yakutana na kizingiti kumpata Lewis. Ni kwamba klabu ya Liverpool imekutana na vikwazo katika harakati za kutaka kumsajili mchezaji anaenda kwa jina la Lewis. Na Mungu FC wakwama usajili wa Ajibu na Momi. Ni kwamba na Mungu FC walikuwa na nia kumsajili Ajibu, lakini Simba imekana na mhitaji Ajibu, kwa maana hiyo na Mungu amekwama. Asa ukija kwenza kupendwa kabisa la Mwanaspoti sehemu za nyuma, unakutana bali kwa matetesi za mastaa majuu kurasa ya 5. Imeisha hiyo Msifoke superstar Aubameyang. Ni kwamba Aubameyang anaendelea kubaki pale pale Arsenal. Mzigo mezani, Pochettino Zidane waitwa kwa Ronaldo. Ukisoma zaidi anambia nipe diri. Pochettino ambaye hana ajira anawania na klabu nyingi ikiwamo Juve na Barca. Sasa ukiweza kupendwa kabisa la Mwana Sporti sehemu za mbele, unakutana habari kwamba Niyonzima aletewa fundi Jangwani. Sasa ukienda kusoma zaidi unaambiwa Faridi muda wote mashabiki wa Yanga watakuwa kicheka baada shughuli. Ni kwamba Faridi wenda akatua Yanga na akaendelea kuonyesha makali yake akiwa pale Yanga. Ukisoma zaidi unaambiwa Simba yaleta beki wa Ulaya. Ni kwamba Simba imeshusha beki kutoka huko Ulaya. Ni fundi asisti kukaba na wanyama anamjua. Msimbazi watulizwa. Ni kwamba beki huyu yuko vizuri, kwenye kukaba pia anawajua vizuri klabu ya Simba. Huku wa Mnyeto kule kuna chama. Ni kwamba huku kuna mchezaji wa Mnyeto wakati kule kuna nini, kuna chama. Ni kwamba wa Mnyeto kwa upande wa Yanga wakati chama ni kwa upande wa Simba. Soma zaidi sehemu za chini hapo, naambia Yondani Ngasa wana tuzo zao. Ni kwamba siku ya jana basi Yondani na Ngasa wameweza kunyakua tuzo. Mane Rashford, mbona kazi ipo? Hii ni habari kutoka kwenye gazeti lako pendwa kabisa la Mwanaspoti. Wasa ukimalizia hapa kuna ratiba ya Champions League, kuna Bayern Munich na Chelsea, mechi hii kubwa kabisa. Asa ukija kwenye gazeti lako pendwa kabisa la Champions, unakutana habari kwamba tuzo VIP Elo chama kafunika wote bongo. Ni kwamba chama ameibuka na tuzo nyingi pale kwenye tuzo za VIP Elo. Vifaa sita vya funga usajili Simba.
ni kwamba wachezaji zaidi ya sita basi wanafunga usajili pale Simba. Yumo striker Mzambia aliyependekezwa na Chama, ni kwamba striker huyo Mzambia anakuja kukamilisha kikosi cha Simba. Tusifokeane, Yanga beki chuma, Simba washambuliaji hatari. Ni kwamba kwenye swala zima la usajili, Yanga wamekeza kwenye mabeki wakati Simba wameshusha washambuliaji wa mana. Hatima ya Ndailagije leo Yanga ni kwamba wenda huyu kocha Ndailagije hatima yake kafahamika leo pale Yanga. Vifaa viwili kumlisi Juma Abduli, walisi wa Juma Abduli wanaweza wakatambulishwa muda wote pale Yanga. Simba wabadili siku ya kumtambulisha Bernard Morrison. Ni kwamba Simba imesogeza mbele muda wa kumtambulisha Bernard Morrison. Kwa hiyo kwa dalili hizo ni kwamba Bernard Morrison huenda akatua Simba. Hasa sisi kwa leo tunaishia hapo. Tunakuomba usisahau kusubscribe, pia usahau kuacha maoni yako kuhusiana na kipindi cha magazeti. Nini tuongeze, pia nini tupunguze. Asante na karibu tena.